Yes. Marabamenji, wangalizi watukufu wa Facebook FM. Wandikaya onyo ridunga harma radio majapar FM. Hamande ili mwana yau kana ngarjihundra wa harma arudu ya Ali Mohamed Hassan. Umnemwa hunu Shezani. Karibu ne kablu de Lyon. Wandikaya o banda rejeshi usiku hemfomonti rana nyohuja. Wajivumbe harma arubu nikaya wao ngamu yonao wajawa jumo wa zenye baikaya o lezilo banu ha amri ya guvernori Bibi Faruata banda Ali Mohamed Hassan mnemwa ikaya o ahundu arubu yinu ha mali ya urambe ha madai ya hae ya kawiyia famia Faruata wahemza za Faruata ni famia hae wamnikaya arubu yinu ama guvernori Wajua jua sulalu governor mesizeno gozunu kazi chamelea hapo ama jajeshi wajivombe habanu watina ubali ya kirtasi watina ubali ya ndongo tuka yonzi wajua wajua mwezo ni bazina mani ni mwona yukana Ali Mohamed Hassan mne mwa renge mausie makati anu ngo wanu hili wangali yeze tege kaya o dezajiri harma arudu inu nana yeze mwona kaya o dezapula wakana wanyuba kaitinzi mashangavo inu ngavo idailoso ni mwona yukana ngarjo tengelea Rimunishie nizo nga jom tengelea emunye arudu yinu. Ya munishie nizo wajau enamneka ya o. Chetundo yinu za mjiria. Arudu yinu haiparisa aje. Ye Faruata guvernueri. Zijajele o ya kawwe ya majaishi. Watina ubalia mausie. Watina ubalia kirtasha. Watu jabanu informanti. Waja wa towa nrokabanu. Wapweze njibazinu. Watina ubalia kirtasha. Ya maha kama choka yonti. Ya mwenge ya madeli mwona ukana. Unuonti pia hunuka nyumba. Mausie mwa wajua urenga. Wajua ufanya ye. Mikirtasi ya hao waonese shabanga tutengela rione nyumba ya bili na mleka ya hao ndia ya kisubo nzi ya chile njena ya rejeri jeje harma ya rejeri jeje harma ya maksuala wa Ali Mohamed Hassan mnemwa ya kaya hao demu ini arugu inu bili guverno eri ya kamuja ya kisubo nzi I'm going to go to the house. Namna waja wa sakaleni bayinu wa towanu wa kawanu mbasa wa mbasa kanaru na kambla ona mbasa wa mbasa wa mbasa yinu wa huu ya marindu wa mda na wa mbasa juu na ne marindu misinga wa kawanu marindu wa rengena zono wali wakahungua maswala mungu jojuzi sema lugu vernueri vija ajele o arubi yinu baba nungu hibo arubi ya baba nungu arubi ya ani nungu arubi sengene mwini Harimike wizi wa maelezo harimwa Arubiyesha haru sengela mwa mikana mduka mba Mbavuzi mba mbavuzi mba hili Mbavuja Kanzari juwele zina lao Zina langu mendo Ali Mohamed Hassan mne mwa kizahaji wa maji Ali Mohamed Hassan mne mwa ngaru nao makatiano zini mba zinu Zika maonu zisobo nsi Ngeambisho kana guvernueri Faruata Ni yapwele jeshi ni jebanu jandarmeri wa jwapwe nyumba inu Ezi jaje wanu hibi arudhu ya wanu kanti Wanu Faruata wanu jaje hibi arudhu ya hawe wanu za jirihende Mwati yeri kukwete lezando hunu muroni Mwati isu amerika tuzahaju ya mbajini wa wanu lalishia daoni zima Wajua seluseini Lalishia wanu wazimana njua nanjiliwa titika mwajua nsipia Wangwa njua o, romero hao, romero uzo pia ngarujulana Ndondo ndo anafurika na mkataba ya mariza hangu na mina Ya hemwa nanya tijidaisi tifaratamiti mjijijajwe kanja paro mshitaki Sha Aziza Mhudini wade muwa he Baba mzimza mzima Na Muhammad Mhudini wade mwana mahe baba mzimza mzima Na mtate wa Seduseini Wade mzaza hao Mzaza Faruata hao Mzaza Faruata Farata wade mwa umana nyao Alumulajinja paro mtahilani Halafu alize maliza hangu gizo tiwa wachika maanga Tuwa beshari wa zindu wa jadu huza alafu wazwe mdaise inu Alafu zini randu minu fisa katre venkenzi Randu minu fisa Katre venkenzi Dwe dosye ni wanikaya mahala minja wataha nulize arudhi Ya unike dosye ni Dosye ni wansinya wei Muhammad Mhudini wei mwanama Mbaba mzuta temzima ndani badajani bimia ushuka ni humia Kutoko sambabe dosye riwane Ewa dosye te inu Yonde handani
Siyo, ranzi minosu yang katerewe nkenzi muhamada mhudini mwanamu mahende ya nibalia, mihunu misi huji. Ewa. Wajawansada, Abdullah Seduseini umjomba hao, wadeka onde shahidi wanda, aniha janzi hali zinada hibano, Abdullah Seduseini, alafu nasana mmadi na wamazahidi mfukari, wadunga na wajawanu wansama sulaha, seinu hajanzi hibano Abdullah Seduseini. Baada ziruza hangu. Baada ziruza hangu. Wakaudua beshe. Nakaudua beshe. Udo beshe ando bisofu. Mumu aziza mhudini. Presi ya timposa kontineri, anabakangene mapesa, nivehebe kontineri nguje dedimu, ujotowe mapesa ndia irenge. Tibaki hata tipose zindu kumuri safari. Tidinyane anambeka zindu wa sanengara ta njajomba habari. Tilibinawe ilisija hunu ya njenuna chatunda zindu njazi wana bahandu kontinere zindu njazi wana. Tidisa kumuri safari ambaka wajwa mpara tiamba kumbede ufati hindi mamzini sawazini samata. Tiamba fanyaji wa fanyaji. Alumunaita mbaiti ya fera hangu pasike zindu za hangu wa mzanzu. Mwondo zindu za hangu. Mwondo zindu za hangu. Ize mali za hangu izo si depanse 200,000 francs francs wakati wana mina julikanda rifane konfeksiyo wanunga zijabano. 200,000 francs francs wakati. France wakati. Francs francs iyo. Halafu tiwa mbakaba na nsina ujwa utokaba. Tende tenenga usiyese di silamu. Hankunu. Ule mda kanda tafane dosye ni rifane hata. Ndata rifane masula hata. Selu sultana selu sene ni mjomba hawa. Wajawansa masula hana abdillahi. Kamtipara na ibu mtina ni mbaka. Mtina mbaka ulandu watu amrespekte watu. Halafu wajani purpoze amba ifuri huni. Yari nkepa ngenjura unike arubi. Samba kenda huwa ni purpoze arubi yaka. Hujumi mahakama bala. Lumamba muzini. Samba nsutaha. Wanamba kanga juo nikata inu gabo ilo moroni. Samba kansuru nsutaha. Alafu wajawa nambaka wana sambaka idhura mnarenge. Wajawa ni bimia, hasibu ndi mapesa wafana wakabu mapesa la kanarika na 2 milio wakati huu. Wakati huu. Wakati huu. Alafu wezi nduza bakita zinu ngizo vanu. Alafu wana tutalizo mbaka shawu kwa tine mapesa. Wajawa ni bimia bala zemetera za zinu vanu. Chizo zemetera zanzi wabu muhadi muhudini. Wode mwana mahembe bambuza de mzima. Wambu lale lisha vanu vazima. Tanzizi haji urani vanu tipi ata mahamengo na minao. Kwa tina panu kati mdu mwadani utunjua, kati mdu mwadani utunjua, hata sondi pia ngarjula na usonti pia iranzi, utote na tenyole lelo. Famia siki mudu. Famia pia pia, wanti pia mdu amba hatali zina hamzi mhamzi. Shaminja wa hibia mba hindo, njawa na zemba nongo. Halafu wangu siku bali hau seilana, kukarati kuna na sheo, bama hali tinjewe, shanji makari masula. Halafu waja ya tirenge, waja hata rijari kazi ya bili, henge ya hei kontinari, ndi ya hei mapesa. Ndi mapesa. Ndi mapesa, anu, yeshele amna inu, inu. Ndema pesa. Rijaya zaba niwe kontineri. Jari fanata masula hata tae. Dosye tenu. Liyata rifanata umusuri. Shilanata liyata umusu. Wanliwe. Liyadiana kabuga masula na karino. Sasara na sara kamili. Likubadena kabangu wanlibao. 7 milio na 3 milio. Zanete ramba ka almuladua. Totalizewa 11 milio. 11 milio. Mapesa haupi. Mapesa ya baki kwa bahari. Zila zindu zae konti. Sama kwa na ushida zilibe. Shanti na utoja uka bahi. Ikawe kontineri. Zilibia 15 mili fura. Kumuri safari. Halafu wani wani kama wanantishia. Wanantishia etere mbabi ya baki. Wakaini wani bimia hula. Mbabi ya baki ndeyinu. Alafu wanzi hainu banu, wajawa nantishia na asaya, misa mihuli gala, wate ni wanzi wabana mna dunia chio yabu, na mwanzi hengo ni zongo nolo, hindi nimbili, wanibahizari magari, rende hata gala wawa nisa ula duwoto majaya. Ya uba hizando wa misofo mlebo. Yani baiza mwa manahadi, mandaida anziza. Anziza, mudini. Tibala na yuwa sansu mjua lando bimbu ahi ya duwa dungana, neshofira mzahaji undu ya rubaini, shabange Faransa. Kama hahiri wakati huu? Bwesela katireve, basi katireve, nchushina na ishele. Mara ziba mjibo telefonu. Umruzi, unaganza, unparubala. Halafu, wadibali ya nilu wakada waya misami huli, na mamwe, enzia ibalwa. Halafu riba kia taligari lehangu liranzo nzia niho, tijaza tu nchua vile, shofira angu da karone dali tahe. Nchira tende tiulu hasi unida wanda kaya wangu kwa juu seda waka misa mihuli ya galawa ya mamwe na misa mihuli wangu kwa juu zambe hadisa. Wakati huu. Wakati wate mirika ungu la chitawa. Rika wabitua misuri na atarija hatari fasiri pashina magari hula rejei hunu chawa. Alafate ntua bili luna kawre shufirangu kawre rejei ila misa mbusele ila katre vensezi. La 96 96 90 la guari yao alafu darengele gari bangu sedi samba kaila arudi ya galawan switsa shanga mnargemba bila ikebahi ila timsamihini ila mila galawan jarenga jeli kwenda parohenda tijate de tirenge gari tende atawemani ya misamihuli tende ti uzisa amarwa wemani wanabaka kwelo andu wandu zatu e arudi yo hatuna sinao bangu sala chikawa chikanda njwe tira tende ti kwa wandu sija tiulowa tende ti ambo chundu andu wani wanabaka wala famihi hatu doko chikawa tamba kaba saba nchisa. Chamdege babini kebahe, sija, miunumija kahujua, tijati para baka mama, wanduwa kauli mahunu, wanduwa watia, wajewa roha, anonise miwanu wa roha, wendeza hao tirengera, nzi mire fisa katreve, kenzi hiyo, atabasa yunga miwanu. Ikuata ya lazima katu waunika kirtasi, yunusu waunika. Kirtasi nde zinu, nizuwa ni. Lazinu. Alafu, tija chisto hafo lontetena, tende tijishitaki. Ewa. Mimi wami, umahakama. So mba kaya, sadiri hauta ushaidu, kawansi pia nijo kawafanya dawa. Ya jaya nje njuweze na uweze nkweli. Baka hata ya ndine ikabu hata hapa vile tijima hami ngabi mahakama kwa jenda. Mimi wami nina jadwe milisisi nene na kautuweze fure. Na ilibe ya isinya juju umari. Ya isinya. Si mimi nakana tuwe tura milifurani libe. Edo siye ni libe ndekipere sadiri ndenge jujuma.
Hawakati wapa kwa dan shitaki mimi na shitaki mimi hani ule nando guzuhamba hauno nando kaula yaje yaje ndiye wala ni mafamia wala, wala kabati ya huraria sene mahakama kadondaru yabo kati mtima parojabo kati mbia parji purjante hata tija hunu 2011 wajan wakati la sambi fi sambi manhalima besaje la popla sibana huza pari chabani chati pari sa ze bruno bano siti gouverneur ula bano gouverneur bano handa popla sibana huza pari wandu hari wa hamame chabani ze bruno weza kaza bano chati zipua Sedo domeni sedo tiwambia wana bakawala udondo akawaniambia le jina la mdo babala ujahu. Mhm. Ana bakaya mdo babala mdo mwanamshe mjumbe ni nyafulani kadha alafani bala ujabano ndine ya director akamondo Sumaila. Yakoni bali mdo misami huli ndaka namba kama na WhatsApp mia mjumbe mdo akauru ndo atosera ubime. Kwamba kaka mchina dura mpa sikula hangu. Chati pazi bonus zila tondo waende zaura ngo ngo tapara na bala ndo hamame wao. Lanzi jajeleo zinu. Alafu zinzi jalele lanzo siku alafu sambi fi arsambi la tengo hanani manyi sijahunu alafa ja jan shitaki. Rende ho brigade de recherche à gendarmerie mustakima dari para rende para kama kama hula ndo namba arsiri garde place hawa legal haria hawa arsiri nge bangu sibale zetu sezin sele tuwa nisa wadu semihono mba kakaja hile wazano kwa zimba mdamba ndabu mdo fabrike papi wakati wa mbari unu kukwa hamba daho hara mfaja mfanya mfaja mba kazi ndabu nduvuri hada wabano ikangu wanzo na mfani masula hawa hawende za utawezi ya ferizinu hawa gadumbe hanu mahakama waribi hawa mahakama hende harenge metiratiki yeye sitifa urata bahe aziza harenge Solamu mjwae zindo atiki. Aido. Wafuka mwa mjwae zindo. Taji. Wala. Magusene kame tere mahamudu. Yejujima kami niyoba. Tiwa shindi wendo wala mbuka na mtawe baji nyandabo. Rani rasitifaru wata. Wala. Hana mrarigi wafuka. Washidani nami. Washidani nami. Tiwa shindi. Wako sikore ndo jandari merimu na halima. Wao na mzazahe. Wati pia wapara hina abdila sepia wako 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 pia. Wanabaka undi mikarahani. Mbaka gerahani manzari medosenu. Erahani yansundai biata nsundai. Banga mdifanyuma laba. Banga mdifanyuma laba. Enu rahani hainu rumwaba mdibibu mkauli badene. Gwono hao. Alafuri hii sabala. Lafukazi ya hirima. Wakati wa huru jujuma. Wati huru jujuma. Keplasi niyo hao. Huka hangu. Alafuri kwa sikono. Kwa wapara wasinyabani wapara wendi. Waenda dubano kwa ribio barbio mahakama walenda mringo wavuka ndwaro wavuka watakaja ndadi zabo tende tsindo shimanga minio ikao ya kapres bwa kati wodo ule procureur abahino Mamadu Abdu wamuo ni hula rinjia hula la faribara shimanga minio itolo ambaka na mwendeza ranzi yabo njaparisha gwahuta atajuzi tasi bakano place yangu atajuzi azalia hurgeyezi ya mikao kumsera wa ndinula governor darge metretu ya darge atiki tena babo warejengwa jumoto tungandabo ni kaza bahari hizi ya hunti fabrike ze papier zinu harzi mina fabrike zinu hari uno hawari wani kanu lima hari wani kaja kwa timu zinabia tu ndirajize na unikwasheo na ndirajize data ya papier ni wakauja ndezi bansenu inwesi ni sheshe famji zahaju ewa shefa mji mzahaju ndo mpara ma unu mhogo alilo walwa zahaju wa msichambari tibi arudhi moroni Ishi from Jehini na arudu ya... Hajanzi hale zina wendo atumana shujai. Hajanzi hale zina mitina mwanzi ya shedo singa ya bungu na mavuka. Hanzi hale zina wende mda sinye dosi ya mahakama wafana weti nami. Ya juji mae endini ya muzi wani. Waibala wajaja wani wajawaba yapa mapapie huna baka wajoja kweze ni uzo. Hile tifana apeli. Tibana tayinu tifana apeli. Tipa chata mana mazuni ya kabuta kwezi. Ya mtaho. Kwa mwana msho ranzile leti pari pari bahanu. Pasika miti mshikange na mahakama. Nda shita kimza zahe ni mwananya wananya. Leti paru para faruata. Kwa mdu huo. Minja mdila na bano wala minja wala mika. Kanada wanda unaya. Kisina dana mina enja paru mpara bahanu. Siweke mwada wani wachanja paru mpara bahanu. Hayambo sikuna paru mtina paru mpara bahanu. Halafungu ni posheo. Gunitaho dawangu sawani uwa hao ni mwe. Yabu yo problemu. Alafu mimi kange na rongo ni ndia shitaki mzadzahe ni wanani ashatinda ami yeye ni yale huyu ni zimakoza pole for month ni kwa sekretari sinema sina bana hiyo kati na paskati njala hansi namba habari ndio tena sifanye apeli sifanye yaindi ni ukanende na umbekana na ndao mimi sina ngo na mimi naye rakarja para sasa zinu pianga mimi nizani shahidi bana pia sifanya sasa zinu sio tindo kwa sababu sasa zinu pia sifia sifanya tena ngo hizo serege mafu kati ngo afuka ndo washi yabo do fahari tena ngo zinu pia rakarja sifanatizo hizo sifanya hizo sifanya ndao Declaration d'appel. Voilà. Je perds si fana pianga mdindo mimi nifanye zone kwa fana. Chamtiona kabade yangu tonda mvuza bure ni sio jana ngamiza mali. Ndega maovu kanisa no ya bure na mimi sina ndo na mimi naye. Wangu nifanye. Wana bahainu. Bono hao. Zini pia sifana pia ngamina ze proposal amina ze nishadi zini pia. Acha bana huna kauja. Kana leo ndo aba ranzama kati yenu. Naam. Uparo farwat. Karanzile watu faro upa arabahanu. Bakuna huja kutana dawa na. Ndeli halisi. Amumparo sifau rata kanisa dawa na mimi naye. Lelo ne kendo mwando no mwiso na mina enti na mwana mina. Ekanga nazo fanya ino ananya. Wanliba zimaliza hangu minja watawa nulize arudu nja nchute njaka hutajia. Wakaoni faratika wastei haba hindi ajipasheo. Shami hii mintina tambandi nangu. Wala ufana nungu kangu wastiri. Tufana kama wastiri kwa ndo andu zangu rakawi shida. Rishila hao siwa nduma islamu kazo tipea weto pia zonga zikiriu. Jumu kinishia alafuwa nja warenda nai. Shazwa na wende ya ndida nai. Alijumu hundenda nai. Hawkesika mtara nzilelo. Nzilelo banu.
Ikele lono mwana kando mwisho achipara ni para bana chikausema kama kwando madana kauni para. Shanja hoya nambo sikuna paro mbecha konfukasio na mshtaki bana wasibundeza ngozini. Njaparo. Satika hoenda sibagune mahakama nchoba kati yone mahakama. Teloza lelo ajiswa zengu afanazi yola kaza sulavini. Paske zinu ya zafanya ba. Adeni wakoyamzaza. Adeni na wajamzaza hene ya mwana wana. Anya timzaza shani mwanane. Sison sipani afanya nai wandu uza oliba. Yole suna hadani. Njamba haka radhi. Jibokata mizini hundu hausini hundu. Shaka ya ferangu na jona na shaki mdu. Ika wajafanya wafanya teda wangu yu hatu. Hatu wa mdibi mali. Na beka na mdirize mali bada nono. Sinada wana forota wende mwana nafarata. Wala shando wana forota. Wala udwa nibia hunu wanikanda o. Yati parne parne sinada wana mina e. Yati ndeye yati nipare bada. Mwana forota wei hafu. Wana wana mwende muwa hemba bambizu na zimu. Nika mwajua chabaka nika hunu. Mwana mzadza hao. Nge na mwende mzadza hao ya wasaya. Mwana hadi ya sebi saini. Ya wana kawana mkataba Aziza Muhudini wende muwa hao. Na Muhammada Muhudini wende mwana mma hao. Mbaba mzima mzadza mzima. Nga mwajua nsi pia tawana nyati pia. Nga mwajua nga mwajua pia wana wana hiyo pia. Pia nga mjulana. Na mjoba hao sultana sebi saini. Wafu mwana mrehemu. Osikuwa hafa mnezibu wafanya mirakele chongwa nani manya mjo. Sija sana. Siswale jumawa na hido. Ujabati hundo. Sijaruma iti mabuwa janani. Hani unesando ujama hondo unao. Hakika mgunizo. Miyo mirakele kama mnezibu. Ho ujati jata haya. Tamba kawa. Sutani hafa juwa ba. Honda bala chono waruma iti matika taruma iti ma. Meme saa juwa jobeha. Usone mwa wako mwari. Ne habari zinza ujiria. Na guvernuele siti faru wata ujabesha mesaji hindi. Hadisi nuha mwisu. Ai hadisi na mwisho wani mi ya wetsa ti yama. Aba nungo fanyo jaba hain uwewe. Ai shauri ya mwisho hangu mimi tiyamba kaunuti ununja hiba. Ununja hiba. Samahani, ya wakati zinu za kufanyishi ya wakati wa siti faruwa taka kesa mahaminga. Hai, hizo nuka kemdu mzada tado tawa, ikande ya waru wane urubo heba anju andani haba umango ya tataya. Haiwa. Kada kana nuko zuhamba wakati huo. Hawa Allah hata Allah mzambo yu amini, haka urambi ya tawa ya tataya. Wandu tume kawe kajari kondari, shekarona, imana chukana zuhamba hindi. Ishawanga sina mahamengo mili na katika tele benki sina mahamengo benga sina mahamengo mili shenda. Yani abo hakautawa huona haya baada wala hiyo. Eh eh. Ah, asabu ndizo. Yani sije ndio ufikira hali muradi. Yabo hiyo ndio result taka chiko chiono. Yende ujafikira kani hiyo. Shabo yema za tonga ndizo gele ile bana haura sema hayo ndio ndio ajua kaunu hao. Mahamengo mili na shenda. Abo ngeya abo msika mfikira kwa ndo wai lewa. Abo ngadzo shukuria kubalu jibu ile Facebook FM. Wakumoriwa wone zini mbati hizo zisobo nsi abonge gari ndao namna ndao shabona ileo nilo wangu karanzile ho ibanga waka shahidi wamua wakati majesho wakata wanudu pato shahidi mzina wanu ay wanangu wana tuo waka shahidi wamangu wani zini mbazino wahabanu suo wayabu wa juhamba tuo bumbore yabu mjise yema kati nini wakati makabano ile jeshi le kati atewa ni mwamani lungu hindi ile jeshi hari wabi habanu wajari hifadhi bahari hunu hamila kengihoma wangu mabandi wenza mvuyu ngo juwana wakawanga wajeshi. Wajeshi tono skadrom mzima na jandarmeri mzima na ma skadrom ida kawo juvan. Na ma polisi maili ya la meri. Yowa. Ondo akorengezo nida do puwa wao wao. Mulungu wa jandarmeri au polisi? Au jandarmeri. Jandarmeri. Wakane katikati ila ya blue hao ikabala ne nzi. Mabaya na arumu haru waji warifume. Arumu bili. Kwa tamone sata kirtasi. Kwa tamone sata kirtasi. Na mwaname kwa parabdu anzizi ulo wa fafarata mguma. Na kwa bala bata uniona haanjandani ya bandaya. Anga mungu wa kipa na wapa rumu za plasi hula malusini. Utina jandaru mzi wa mdangbo ili zina wa mdangbo kiwaya. Anga mdangbo kiwaya. Mza hajula la hamdu ya. Yeshefu ya kabo ndo biyaka watundia kutujua. Njangu ya unashefu. Shangu aminu kane jandaru meri. Jandaru meri. Jandaru meri. Waka diki na kabujia kureleza kangina plasi wa malusini. Na wiju kipa ya izibade denu wanyanya wanyisi. Marababa nge ya tampakanda hawa nga tu mshukuri hanu wa rikao. Stamila ilurilunga ya nisikeja kainji inu arudhi. Ya liwadene. Ya hii familia siti faruata lewewe ya lu guvernueri hajangwa nzwa hibi arudhi ya wanru abangi wanruwa ilewa mesajari para wano jandarmeri waja wano waja pwede nyubazenu waso mwanti watina kirtasi ya mahakama watina lungu za kisharia sha lewewe ya lu guvernueri urumeze mvu za hu guvernueri ya jahibi arudhi ya wanru abangi weze jama pia salam marahamu.